naitwa Pierre Antoine, na hapa kwa kazi chantier, jina la Guma ni Vampire. Sema kile kama na hiki cha kilalo kuwekwa huku ile na tuwekea kujeri ya kai tena kalenge. Ni kitu kwa lazima sana paske hii ni kitu kile akinge kuwaka. Hata tungeanza kuzala kinge kuwaka. Na hii idea ambayo Papa Lugulu inatutilia, haki natuonesha sura ya Moise Katumbi kusema kwamba hapa presida wetu anakuwa. Wema tuko na ile imani ya kusema kwamba vipande vishuke, bainuke, baadui babuye, bakuye maelfu, lakini hii itaanza kuonekana kama Moise Katumbi anakuwa presida wa RDC. Tunashukuru sana kwa hiyo kitu ambacho tunakufanyia hapa. Asante sana. Tunasema baba hivi kwa watu kubwa ambao tulipokea hiki kilalo. Mungu ambariki sana na abariki maisha yake na aongeze maisha yake kama vile Kisa aliongeza maisha ya Ezekiel. Amuongeze na yeye pia na mbariki kama vile Kisa aliyobariki Job. Tunasema asante sana kwa yote alifanya. Merci sana. Baba Moise anatufanyia na tena tunaendelea tu kumpatia pongezi sana ukiti tunatukumbuka sisi watoto wa Kalenge, sisi ndio watoto wa Kalenge. Mimi tunampatia Baba Moise merci sana. Na tunaona Baba Ipe Lukuli ni mtoto na yeye Moise Katumbi, mimi tunamshukuru sana, tunapatia pongezi. Na tunayua sema Ipe Lukuli ni mtoto wa Kalenge, tushampokea kwa furaha, kwa amani. Tunashukuru sana kwa mtu ambaye alijitolea kwa sababu ni kazi ilipaswa kufanya leta. Mtu anajitolea kwa kufanya hii kazi kwa ajili ya kuepolea mjini wetu wa Kalenge na taabu ambayo tulikuwa nayo. Hiyo ni furaha sana kwetu leo. Na hatutasahaulika hii acte kwa Moise Katumbi ambaye alijitolea kwa hii kazi. Tunamshukuru sana na tutamwacha tu huduma yake na hakuna mwingine atakayetudanganya. Hiyo tunasema ni asante sana kwa wote ambao walishirikia kwa hii kazi. Merci.